Lakini kwa Kiswahili ni inuka. Tuliangalie neno hili inuka. Liko na pande mbili ii na nuka. Hey, ama pasi, wanaweza kukuchanganya man. If you're not keen. Umesema liko na pande mbili. Kanisa, ningependa tuenende kuingia katika wakati wa kuyatoa mapema. Na ningependa kuuliza waweze kufunga milango. Sasa kuna mwingine alikuwa mkamba. Kuna mwingine alikuwa mkamba. Sasa akitoa ma announcement. Achana hiyo. Aliingia kwa hivi stage. Kanisa wiki ijayo tuko na complaints. Na kwa hii complaints ningependa kualika tukuje kwa pamoja ndiposa tuweze kumpinya shetani. What's up? Yeah, yeah, man. What's up, guys? Mko vipi manze, tuko site, of course. Shikara, ndo tumefika. Mary Leaky Girls High School. We're here to have a good time. We're here to preach the gospel. Unajua, kama venye inafaa. I go by the name MC Noel, of course. Kijana mchache, kijana mpienga, mwenye mpose. It's gonna be a good time. I'll see you. Peace out. I do it up in the villa, and I come up in the act nowadays. I'm a baby, see the drama, see the check his tweets. I was just busy, you know your catch up, but still I got your make with it. Talk a summer, I still take it deep. I'm the drama, I'm gonna find it, I'm gonna take it easy. Now find your mambo, what's the wrong one task? Look at my dad, look at my friends, I'm in charge. We underrated, our own kind of hitting our school. I didn't teach us, I'm in class. Watch how I do the lena, fa-fa-fanya, usi. Wacha kujibile utakakanyaga sona saka mwanya. Inquest of kuni nime. Wacha uri kabla chakaka kangwa. Tuko fresh marina. Mwane tuko fresh marina. Aya kila mtu waka mikono hivi. Waka hivi. Madite MJ. Mwako. Check it out. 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 Singer, the house of the Lord, be your home. Sikuzi na shina kejani kama mseko. Bet, stand out kwa bakie kama ko. Bet, alright, you want to go to the school. Bet, okay, ni toki, I'm a brother, hey, I'm going. Go!
kuti kuasi ya mke na ni haya nani mwingine nani mwingine katikiso bila kuonesha sana na siwezi kuja tukimbia siwezi toa song ya kifala usitani nimelala kesi Yesu natawala mjo I'm